Halo, habari za leo. Karibuni tena kwenye chano hii pendwa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Mada ya leo nataka nizungumzie mtu kuijua afya yake. Ijue afya yako. Kwanza pima VVU ili uwe na uhakika wa afya yako, kwa sababu maambukizi mapya bado yapo katika jamii, yanaendelea kutokea. Kwa hiyo jambo la muhimu ni mtu kupima maambukizi mapya ili ujue afya yako. Kwanza, kupima ni rahisi, kupima ni bure, na kupima ni siri yako wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kwenda kutangaza, au hakuna mtu atakayewaambia watu kwamba umepima VVU, au hakuna mtu atakayejua kwamba leo umeenda kupima VVU. Hapana. Ni siri yako wewe mwenyewe. Labda wewe mwenyewe uamue wewe mwenyewe kuwaeleza watu kwamba ulikwenda kupima VVU. Na sehemu za kupima ni sehemu za kliniki. Mfano hapa UK unaweza kupima kwenye Sexual Health Community, unaweza kupima kwa General Practitioner GPs, unaweza ukapima kwenye community organizations, au ukapima nyumbani kama utaomba kuletewa kiti nyumbani ukapima. Chukua hatua ya kujua afya yako ili uishi salama bila wasiwasi. Chukua hatua ya kujua afya yako wewe mwenyewe uweze kuishi salama bila wasiwasi. Kama utakuwa ni negative, basi utaendelea kujikinga zaidi, na endapo utagundulika kwamba ni positive, basi moja kwa moja utaanza dawa. Usisubiri mpaka uende kwenye hatua ya ukimwi au AIDS. Anza tiba mapema. Ukiwa ni positive, unapata matibabu. Sasa hivi ukimwona mtu ana AIDS au ukimwi, ujue alichelewa kupima au aliacha kutumia dawa. Yaani hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu kuna dawa, mtu anapopima tu kwa bahati mbaya amegundulika ni positive, anaanza dawa moja kwa moja. Hakuna tena cha kusubiri kama zamani watu walikuwa wanasubiria baseline. Sasa hivi ni mtu anaanza matibabu moja kwa moja. Kwa hiyo CD4 zina improve na virusi tayari vinazimwa, vizaliani tena, na baada ya muda mfupi tu tayari mtu anakuwa ni undetectable endapo atatumia dawa vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unapata matibabu. Ukijua status yako ya VVU ni rahisi sana kuwakinga watu wengine. Ukishajua status yako kwamba una VVU, basi wewe chukua tahadhari ya kuwakinga watu wengine wasipate maambukizi mapya katika jamii. Kama una VVU, kuanza matibabu mapema ni vizuri kwa ajili ya afya yako. Unapoanza matibabu mapema ni vizuri zaidi, na unapotumia dawa zako vizuri bila kuruka dozi na kunywa katika muda ule ule uliojipangia, basi unakuwa U equals U. Yaani undetectable is equal to untransmittable. Huwezi kumwambukiza mtu mwingine. Zingatia ushauri na saha uliopewa baada ya kupata majibu yako ya positive. Unapokuwa unakwenda kupima, unaandaliwa kisaikolojia, na mara nyingi wanakuandaa upande wa positive endapo yatakuwa positive. Sasa kwa bahati mbaya majibu yakirudi yakiwa positive, kuna ushauri unapewa. Yale maneno unayoambiwa pale kabla hata hujaanza dawa, zingatia sana yale maneno unayoambiwa. Ule ndo ushauri na saha baada ya kupewa majibu, na yale maneno ndio msingi wako utakao kujengea wewe. Unaona, pamoja na kwamba utatumia dawa, lakini yale maneno yana nguvu na yana uzito na yana umuhimu sana katika
maisha yako ya kuishi na VVU. Halafu ishi maisha ya matumaini. Ishi maisha ya matumaini. Usipoteze matumaini. Maisha ya matumaini ni maisha ya kujali, unajijali wewe mwenyewe na unawajali na wengine. Na unaishi ukiwa na imani, unakuwa na matumaini kwamba kesho itakuwa nzuri zaidi kuliko leo. Maisha ya matumaini hukati tamaa hata kidogo. Usipuuze ukweli kuhusu AIDS au ukimwi na unyanyapaa. Usipuuze kwa sababu gani? Hii itakusaidia sana kunywa dawa zako vizuri kwa wakati unaotakiwa. Kwa sababu ukiacha kunywa dawa, ujue utazoofika, utadorora na utaumwa AIDS au ukimwi. Halafu na unyanyapaa. Usiogope unyanyapaa, simamia unyanyapaa. Mtu yote anayekunyanyapaa, simama naye, mwambie hapana, usinyanyapae. Muelimishe. Anakunyanyapaa kwa sababu anaoga, lakini ukimuelimisha hawezi kukunyanyapaa tena. Kunywa dawa za ARV na kunywa maji mengi ili uweze kufurashi sumu itoke mwilini. Sisemi kwamba ARV ni sumu, hapana. Unapokunywa dawa inabidi unywe na maji mengi ili uweze kufurashi yale makapi yatoke mwilini mwako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike na kushare video hii na watu wengine pia. Asanteni.